Mbona chakula nini? Basi wewe fikiria tumbo lako. Sasa sira zote za nini mbona rukia hivyo? Wewe unajiuliza kwa nini toka juzi na kana ninja? Sasa mimi nitajuaje mbona unavaa ninja kila siku? Ngozi yako imeharibika. Ngozi yangu yawezeka. Nawasha na pimples, ngozi yaharibika. Nageuka kama chui sasa. Sasa mimi nitafanya nini sasa kama ngozi yawezeka sasa? Lazima wewe toka ndo kanitafutie solution. Nitajuaje mimi mambo ya wanawake? Lazima ujue nitafutie solution, mimi sitaki kujua. Lazima ujue. Pole pole basi majirani watatusikia kwa bisho tayari pale. Kafungue mlango. Ukra. Jage. Vipi jamaa bana? Makelele paka jirani nyumba 10 huko wasikia kwa. Mke wangu huyu bana kila siku yatushinde hapa na ninja bana kwanza asubuhi mpaka usiku hapa kwambia mara pimples hii ngozi yaanza kuzeeka yake. Unashangaa kama mama ongelea kusuma ngozi mwatetea ngozi nani? Ulizeni majirani pia. Wewe usianijua. Nakujua mimi. Hakuna shida bana. Mimi mwenyewe lakini brother. Mimi napata tabu hiyo kusema kweli. Mke wangu kila siku alikoko kija ni hivyo vurugu ndani ya nyumba. Mimi ngozi hivi, ngozi vile, ngozi vile. Sikuwa na otherwise lakini mtu mmoja pekee yake ndo amenifahamu. Nani? Msichana mmoja tu skin care by Rosanna. Ana product zake yauza. Mambo na ngozi na nini? Basi ana product moja hiyo ndio amenipa mimi wewe imemfahamu mke wangu vizuri sana ya karafuu haina hata chemical yasaidia anti aging anti fungal anti acne na mambo yote ya ngozi yasaidia mimi nakwambia shekhe sasa hiyo ukimwangalia mke wangu halua ngozi ngara laini wallahi na wili vile vizuri sana na wala usipate taabu sasa mke wangu ango karafuu baby wasikia na mimi nataka kuwa karafu babe sasa. Kwa hivyo itamfaa chukichukua. Itamfaa haina haja kwa kitabu. Mimi nilikuwa tayari nishapata lakini haina shida. Vile dadangu unaweza mpatia. Product yenyewe ndio hii hapa. Ina mambo yote ukitaka uweza tumia. Hiyo ni face and body scrub. Lakini hakuna shida pia kama mwataka. Tarehe 31 August na tarehe 1 September. Sikia in care by Rosanna ana event Serena Beach Hotel kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Yote utaenda jionea mambo hayo. Tutapata hizi, utapata na kuna staff zingine zaidi hapo. Mpaka kids playing area pia itakuwa hapo. Watakania na mimi nataka kwenda. Ni sisi tuenda Serena pale tuenda kuchukua hizi. Na sitaki kusikia walalamika hii maana yake ndio nasikia itakufaa wewe. Haina shida, mimi mwenyewe pia naenda huko Serena. Haya na wewe pia. Sisi tuenda Serena.